Naitwa Mildred Danisi. Nimezaliwa Kibra, 17 years. As a female player, benefits of football. Si kwa football peke yake ndo napata hiyo talent. Juu hadi kwa masomo nimesponsiwa na Uweza toka form 1 mpaka sign kwa form 3. Challenges zenye zinanizuia nikiwa kwa soka na nikiwa mtaani au mabeshte wa mtaa, wengi wao wameengage in drugs, wengi wao wako wanaengage na peer pressure, wengi wao hawajali familia zao wamepotelea mtaani. So football na nikip busy sana. Naweza anza kwanza kutankuweza mali wamenitoa mpaka mali imefika, si rahisi na nawashukuru sana. Picha yangu naiona nikielekea juu sana. Juu aim yangu ni kwenda kuchezea Barcelona. Niko na hiyo dream na najua ita make through. Uweze itanisaidia tu.